Welcome back and thank you for staying with us. Let us continue informing you. Now, in an effort to stop cattle rustling and restoring security in Tiaty, Baringo County, women are now engaging in agricultural activities, ditching the rearing of cattle and sheep. The women say the struggle to feed the animals has led to conflict within the area, but is now a reprieve to the women who say engaging in agricultural activities has brought change, among them lasting peace in the area. Madam. Shukuru sana shirika la ActionAid tangu wakuje watufunze mambo na kilimo tumenufaika kiuchumi na hata imetusaidia mambo na maneno ya fees na hata watoto wamepata chakula kwa karibu si ile tulikuwa tunategemea samani kwenda kilomita mbali tulikuwa tunaenda laikipia kutafuta mboga tangu tufunze na ActionAid hii maneno ya mboga na kilimo hii ndogo ndogo imetunufaisha sana. Huku kuna malnutrition mob sana. Sasa watoto walikula mboga, kula greens. So imetusaidia afya watoto imekuwa. Hata sisi wenyewe tumekuwa na afya njema na tumefurahia sana. Imeleta amani sana kwa sababu hii maneno ya kupeleka ng'ombe wakati wanarudisha ng'ombe, pengine hapo sasa ng'ombe zingine zinapata kuibiwa. Lakini saa hii hata hao vijana wetu wameanza kukua wakulima. Na saa hii hawaendi, hata hawauni hiyo maana ya ng'ombe tena kufuata ng'ombe. Juu saa hii hata wanalima mahindi na wanauza hiyo mahindi. Within short time wako na pesa, mamilioni ya pesa. Hawa wamama wako na ujuzi, wako na akili, na wana kila siku wanapambana na haya majanga. Sasa wako na njia ya mwafaka ya kuweza kusuluhisha. Kitu wamekosa tu ni mtu wa kuwashika mkono na kuwaonyesha hii. Na hiyo ndio kitu ActionAid inakuja kufanya hapa. All right, apologies.